on Thursday, twende Busia, tutoke kule Teso, alafu twende kule Busia Stadium. Ijumaa, on Friday, tuondoke hapo, twende Bungoma, Bosa Grand, bile tuko hapo. Ndio Wakenya wajue, weza tuko pamoja. Na Jumatatu ile ijayo itakuwa tarehe ngapi? Jumatatu, all aspirants wa Azimio, ukiwa mnataka NCA, unataka kuwa MP, unataka kuwa governor, unataka kuwa senator, unataka kuwa woman rep, chini ya Azimio tutakutana hapa Kakamega. Sijui nani anataka nini, kwa sababu tumeamua tuwe na kamati ndogo ambayo itaongea na hawa watu, tuwe na mazungumzo. Hatutaki tunyumbane. Kila position tuwe na mtu mmoja wa Azimio. Hatukojei watu wengine wakupange, sisi wenyewe tunataka tufanye nini? Ndio. Ndio tumeanza kujipanga na tutatoa chairman ya hiyo kamati, tutatoa kule nje mtu ambaye yeye ko neutral, ambaye anaweza kuzungumza na hawa na waone haki imefanyika, si ndio? Na nimesikia wale watu watakataka wakisema Raila Amolo Odinga ni project ya Uhuru Kenyatta ya serikali. Hii miaka yote mnaona Raila Amolo Odinga. Jamii, yeye anaweza kuwa project ya Mungu? Na baba ndiye alikuwa na tija wa kina Uhuru Kenyatta na Ruto pamoja. Mudavadi alienda Uhuru Park kuapishwa. Na Uhuru Park walikuwa watu milioni moja. Mtu kama huyo anaweza kufanya yeye ni project ya serikali? Wacha ujinga bwana. Shame on you. Wale wanasema Raila Amolo Odinga ni project ya serikali. Sasa Francis, naona watu wanababaika, wengine wanaenda bali, wengine wanajua naenda tunazoea kwenye kijana ni bali sasa wewe kutoka. Kwa hivyo nitakupa hii nafasi, nitokee hii nafasi nzuri, najua wewe unapenda. So nikitaka mwenyewe utaamua, mzee gani atakuja hapa aongee kidogo na wewe uongee, alafu tupate maombi. Alhamdulillah. Mungu awabariki.